Kwa sababu haiwezekani amfumanie mkewe alafu aseme chochote. Ndio shuhudia wewe mwenyewe. Kwa macho yetu mchezo umeona unapofanya. Sasa ndio. Tukwa limbwata. Ile ndio limbwata. Kwa limbwata namna ile ilipo. Oh. Sasa upate la 5 au upate la 90 kwa mchezo. Sasa kwa utakuwaje? Fanyeni. Tuangalie ile kwa sababu kama macho tumeshuhudia sisi. Kwa sababu umetoka chumba hichi? Umeingia chumba hichi. Kama ukisikia ni mbona niko nakwambia ni mbona ndio pale. Ndimbo kaumia pale. Tembea na mke wangu. Unataka muulize mkeo kitu gani nampa mimi? Unajua una kitu kimoja nyima blaza meni. Mara nyingi blaza meni naonja nilivyojua nyima unajua kuvaa basi nikajiona kumwenda mkeo. Kumbe yeye mnavaa afu kuweza mkeo uwezi kumwenda. Sikia ngombe kitu kimoja sasa. Mkeo kuna vitu nampa uje kumpata siku moja. Siku njema blaza. Sikia. Nitakufanya kitu kibaya mwenye nyumba atachukia huko. Fresh. Yeah, well, I'll be there to get you. Oh, I'm fishing. I'm just going to get you.
naongea na nini? Nisikia. Nafika kaino nifanyaji. Yani ndimbwa huyu ndimbwa. Yani ndimbwa ananitukana mimi. Kwa hiyo brother, kaka ndimbwa ndo amekutukana wewe? Yani ndimbwa huyu ndugu yangu kunitukana mimi? Siamini. Kosa langu. Mimi kuwatetea nyinyi. Kwa hiyo mimi nimefanya makosa kuwatetea nyinyi. Ndio maana nimefika tu mpaka ndimbwa ananitukana mimi. Udugu wetu umekufa. Inaonekana anasema mimi naingilia mamlaka yake. Kwa nini mimi naingilia mamlaka yake kuwatetea nyinyi? Ndio maana ndipo amenitukana mimi. Amenikashifu. Kuanzia sasa udugu na ndipo mimi basi. Na udugu wetu umeshakufa kabisa. Sasa blaza, usitufanyia hivyo. Ina maana amnielewi. Nimewambia ndipo na mimi udugu wetu umekufa. Ndipo na mimi udugu wetu umefanyaje? Umekufa. Kosa langu mimi kuwatetea nyinyi. Sasa blaza, kwa umeamua kutususa kwa sababu ya kandimo kutukana wewe kwa sababu yetu sisi. Sasa nini mnataka mimi nifanye nini? Kwa hiyo blaza, unamaanisha sisi hatusomi? Tusoma vipi? Kosa langu mimi nini? Sasa usitufanyie hivyo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kuhusu masuala ya shule kusoma, yani nyinyi mtajuana na ndimbwa. Blaza usitufanyie. Lakini sio mimi. Mimi sihusiki tena na chochote. Familia ya ndimbwa na mimi tushaingia doa. Kwa hiyo blaza, unamaanisha sisi hatusoma? Kosa langu. Kutetea nyinyi? Na mimi kama ndugu yenu nilikuwa natetea haki zenu nyinyi. Lakini mimi naonekana mjinga kuwatetea nyinyi. Sawa? Kuanzia leo hii. Sawa? Kuanzia leo hii mimi na nyinyi basi mtajuana na ndipo. Yaani nyinyi mtajuana na ndipo lakini sio mimi. Kwa hiyo kaka ndimo kaamua kutukana kwa sababu yetu sisi. Ndio. Ndio alichoamua yeye. Na wewe unatukataa kwa sababu kututetea sisi na kutukana. Sasa mimi nitafanyaje? Basi na sasa tamu ya kwetu. Ndugu wetu umekufa na ndipo. Amesema mimi sio ndugu yake tena. Kwa hiyo maana kunitukana mimi, mimi sio ndugu yake. Dondoke. Maneno gani hapo na wewe? Nafanya yetu basi bwana. Sasa kieni mtakata vipi nyinyi mafuzi nyinyi? Wewe na nyinyi mko pamoja na ndimbwa? Kwa watoto wapuuzi nini? Mimi nahangaika na watetea wao, alafu anakuja nao ananikashifu. Pumbavu nyinyi. Pamela tumepanga vitu vingi sana. Pamela tumeongea vitu vingi kile kashangale wewe tofauti. Ila kuna kitu kimoja. Unajua mara nyingi watu wenye pesa sio watu wazuri. Unajua tamaa ndo zilizowaponza. Mchumangu anatamani wako pia natamani. Wana tamaa kwa na mapenzi na sipe. Ila na ombi. Najua Pamela wewe ni mke wako. Yeah. Nakuomba tafadhali. Chonde. Usithubutu kufanya neno. Yeah.
hali mkeo. Gechuda. Hivi naweza vipi kulala na Pamela zaidi ya mwezi afu nisifanye na yeye chochote? Afu kumbuka mimi ni mwanaume pia na hisia na sometimes natamani. Na mimi nikimuonaga ya Pamela mwangote unawashwasho. Itawezaje mama? Sasa ila ule mke wako ninajulikana, ila nakukumba tafadhali. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Na sijai kukwambia hivyo hata siku moja. Naomba ukae chini ufikirie kwa nini nimekwambia hivyo. Na ipo siku nitakwambia kuanzia sasa ruksa kukutana kimwili na mke wako. Pamela anapendeza. Unajua mimi moyo wangu unaniuma sana. Moyo wangu unachoma sasa. Siamini kwa nini Pamela leo anifanyia hiki alichokifanya leo. Unajua siamini kabisa. Kwa nini ameamua kufanya kitu kama hichi? Kitu gani kilichomshawishi Pamela mpaka leo niache na kutembea na mume wako wewe? Inaniuma sana. Napenda nikamwambia mimi ni mpenzi wangu. Nampenda sana. Sasa si chaji uko na wewe kwa katika hali ya huzuni. Kwa hiyo niko tayari kufanya kila kitu kama alivyona furaha yake usiku. Unajotoka tukia matatizo. Sijaenda kukupigia kwa sababu kwangu. Sasa niko na kusubiri tuongee kama ulivyosema basi. Ila kitu kimoja. Napenda sana Pamela. Pamela ndo jicho langu. Pamela ndo moyo wangu, Pamela ndo damu yangu, ndo meli yangu ya damu. Pamela. Najua kama unaona. Aya. Kadhalika kama mimi pia na kwa na mwana usimbele kwa siku ya mwisho. Sasa mwanangu wewe unajua nini? Yaani wewe tatizo lako ni wewe. Hapo mambo yako ni mambo tu sisi hapa nakwaje wewe. Leo unapata matatizo afu unakuwa unatulia tu mwanangu hata kukwambia nini kwa nini sasa? Nisikie kwanza. Wewe ni rafiki yetu. Na lolote ambalo linakufuta tunapaswa sisi tuambie ili hadi tuone tunakusaidia vipi. Sasa na mwaka chini hatunaelewa nini. Ni sababu gani unajua? Demo ile check. Hello. Sasa fresh baada ya mambo yetu fresh kutoka yaani mlango mbele kwa ile lounge sawa tunaona mke wangu sasa saki kinachokuma nini mwanangu yaani mimi kinachoniuma mshikaji ni kitu kimoja sawa bora yule jamaa mimi angenifuta. Hei jamani. Mbali sana rafiki. Sawa mwanangu, ila sasa sikiza nikwambie. Kwa sababu wewe yule kapiga na wewe hapo. Mbona bwana? Kila mtu sikapiga mzizi kwa mzizi. Hapo kwa tatizo gani? Wewe hapo wewe kinachotakiwa tu hapo wewe, yani muhimu zaidi unachotakiwa wewe hapo. Mbona bwana? Hapo ni kitu kingine kinipa kwa bado kwa sababu ikapiga na umepiga. Sumie sana mwanangu. Sake mwanangu. Hapo ni sasa ngoma draw. Kwa sababu umechepuka na yeye bimkuwa kachepuka. Kwa hiyo yote ngoma draw inachokuma ni zengo. Hapo ni mwanangu. Hapo ngoma draw. Kwa hiyo mwanangu. Dogo, anje maagizo vipi kuhusu swala la wale watoto kuwapeleka shule? Habe, unajua ule ni mdogo wangu. Afu ajue wewe ni yeye ni mdogo. Hata afanyeje. Unaona la. Hata mimi pia alinikuta naye na akaongea mpaka siku akaongea vitu vingi. Yaani kichoni mwa mimi naona ananiingilia. Kwa nini aniingilie? Tuna maisha mimi na yeye.
na familia yetu. Alafu na maisha mimi na mwanzangu. Kwa nini ananiingilia? Kwa nini asiongee kitu kimoja tu swala zima la madogo kwenda shule? Ni kweli kabisa, maana hata nilipokutana naye amewaka, ameniambia huyu sio nini, yule ndimbo anapelekeshwa na mwanamke wake Pamela, sio nini. Mimi nikamwambia aule hayo mambo sisi hayatuhusu. Wewe nipe tu hayo maagizo niafikishe kwa ndimbwa. Eh, ni kweli. Unajua wale madogo walifeli darasa la 7. Kufeli darasa la 7 maana yake lazima tutafute private. Na ndo kwanza mwezi wa kwanza tu unakaribia wa pili. Ila private tofauti na government. Government kwa mwezi ni 20,000. Lakini private maana yake kama unajipanga. Mfano wake, kuna shule yetu Bagamoyo tunayotegemea wote, shule la 100. La 100 kwa mwezi ni 30,000 kwa mtu mmoja. Maana yake kwa watu wawili maana yake 60,000. Lazima tujipange kidogo. Na bado kuna madaftari kila kitu hapo. Unaona? Kikubwa yaachana naye kwa sababu na yeye alivyo yupo kama ndondo. Unajua ndondo ananifuatilia. Anafuatilia mambo yangu. Na yeye pia leo sasa anafuatilia mambo yangu. Ah, amewaka. Unajua kuwaka. Akasema mtu leo atanipiga. Basi sawa, mimi nilikia zangu hivi nilipita kufikishia huo ujumbe. Acha niende. Sawa, mimi kuna mtu anamsubiri, amsubiri shebi hapa kwa vipi? Afuatilie kidogo, unajua? Basi poa. Ah, haina tabu.
Ondoka. Vipi bwana? Nako sipo akili yangu inaendelea kumoja. Wewe kuna kuna ondoka kabisa? Yueni nakimbilia na mbili. Fresh mbele kuna kuja kwako uje kudiscuss swala zima la ndugu yetu Ndimbo. Maana ndugu yetu Ndimbo sasa hivi da, anatukia mikononi ujue. Kwa sasa hivi ndo nakumbuka kusimama na ndugu. Mwanzo sio unakataa wewe. Kwa tunafanyaje sasa kusudi? Sikiza kwa. Zote mwambie mtu kama alikwali mbwata atakubali shida, atakubali na Ndimbo kama alikwali mbwata. Elewe tu yule bwana. Sina mwelekeza. Shughuli mtu kama kapali mbwata uje ukimwambia mnagombana. Kuna sikubali. Takubali. Asema atelewa. Poa. Utasigana. Yeye ni hapo. Au tunaenda sasa hivi? Ah, basi poa mimi ngoja nimjue. Ah, basi poa, nenda kingine mama. Ambua hapa mtaani. Ningeshatoka sasa hivi tupo shule yani. Ndio maana mimi hapa watu wananiita kipanga. Lile degeli na utuachie na mbaki faranga linapaa juu. Nakubali. Sema nini unajua? Ile simu kali unajua? Yaani sasa hata tupo kwa shule hivi. Yaani baba Ndimbo mwenyaka tuelewa. Wote angekaa tu. Na watu mtaani wangetuona tu kwa macho. Yaani sasa tuko washavu. Baba Ndimbo mwenyaka tulia na ule nyambe nyaka. Wote wangetulia yani. Wewe unaongea. Wewe kuna dini sana. Nini? Nini jana mlilala wapi? Unajua blaza? Na sasa tushaanza kujitafutia. Kujitafutia? Nini mnajua kujitafutia nini? Mwanangu, ile ishwa jana ya simu kama tukao tumeipata leo. Umeona? Ndimbo akatukoma na ule mwenyaka. Wote wanishaka. Umeona? Kwa hiyo mmeanza kuwa wezi sasa hivi. Sasa blaza, mmekataa kutusomesha. Mnafikiri tungekuaje? Kwa mmeamua kabisa sasa hivi mmeamua kuiba nyua watoto. Sasa tufanyeje? Ndio maana tunaondoka sasa na niaba. Anachanganya. Hey, Mungu wangu, lakini siwezi mkaa na huku sana. Kwa sababu haya yote kanataka Ndimbo. Laita singe kwa Ndimbo wa watoto angekuwa sehemu nzuri mpaka sasa hivi. Maskini. Watoto wakichomwa moto. Wakipigwa mawe. Wakifa tutamlaumu nani? Hizi lawama ni za Ndimbo tu. Kwa sababu Ndimbo anamsikiliza yule mwanamke Pamela yule. Yule Pamela yule. Haya. Wapi? Dada nishimisha mjini hapa. Mdogo wako kaja hapa. Nimemtimua hea hea kama simjui. Unanjua mimi. Kaja. Nimekuta simu ya mapenzi sijui kwenye simu ya bwanangu. Sijui nimekuta mwanamke kwa bwanangu. Nikaambia huko huko kama ulivyoanza. Yes, njeu yule. Unakumbuka siku ile tukisema pale? Nakumbuka.
Umepimwa ni vizuri. Kwa sababu ule mtoto mdogo mpumbavu, hawezi kwa sisi tunamnyanyasa kwa kitu cha kweli na cha maana. Ndio. Yule si mwanaume wa maana. Mhm. Oh, sijui mimi amnyanyasa sijui na nini. Unanyanyasa si Salwini chama. Mimi nimemfanyia vile ili tu ajifunze. Akishaona kule atakiwi, atasikiliza sisi ndugu zake. Yesu anasema chizi. Sio chobaki hapa. Akirudi safari hii. Kwa hiyo ajapo kama kusoma, kama biashara au wakati mume mtulivu mwenye akili zake au leo. Kama kama kurudi nyumbani basi ashaenda bwana yake. Kama anataka kuendelea na bwana yake basi sisi huku tena tuache. Nasikiliza na kama iko hivyo tena sisi atusishie kwa chochote. Lake lake atakalo mkuta. Sawa. Au si? Lake kaka sio kanigeuka maana sio kamaogopa kweli yule. Bada kuona jamaa na kula kwako na yuko na bora wewe ndio moja kwa moja wewe ukaanza kula. Sasa sio hivyo. Sisi tu tushakaa kikao na huyo bwana. Tuje hapa kesho yake. Lakini kwa jinsi tulivyokuwa na sisi wenyewe kwa macho yetu. Baba alipiza kisasi. Kula mzigo na wewe usiache. Kwa roja na dume. Amen. Tabe. Unajua siku zote usijua kama usikuagiza. Mimi siwezi kutembea na ule msichana hata mara moja. Kwa kweli bwana Ndimbo unaje unatuficha tu sisi bwana. Sikiza nikwambie Ndimbo. Sisi ni wakubwa wote usitudanganye. Sisi tunaelewa kwamba na wewe unalipiza kisasi kwa ule jamaa akuchukua demo yako na unamchukua kwake. You should draw. Yaani ukweli kabisa mimi sikutembea naye kwa sababu mimi najua kutembea naye huoni cha. Ila kingine kabisa kwa mimi Pamela bado nampenda. Tena nampenda sana Pamela. Ndio maana tumekaa tu. Pia niliwaza, niliwaza kama hilo na mimi nitembea naye ule msichana lakini ndio sio nikasema uchafu sisi kufanya hicho ila kikubwa tu sisi kwa naye kawaida ananiliwaza mawazo na yeye ah sio kweli bwana ndo anatutoka tu huyu ndimu sio ndani sote watu wazima tunafahamu kila kitu baba cha ninachokusitiza mimi amsha baba amsha usiache tu wewe kama alikuumiza na umiza ila kikweli sio kubwa kama tulivyosema leo tunatoka pamoja tukatembea tukatembea amna shingi hizo bwana. Yeah, I'm just getting a shame.
kuwa na wanandugu kwanza. Ngera alafu pole sana. Kwa sababu sisi tulikuwa tunajua kwamba ule binti unatembea naye. Kumbe sivyo. Na jambo jingine kama ulivyotuambia hapo sasa hivi kwamba kesho mnakuja kusimamishwa. Naomba mimi yamalize kwa amani. Kweli mimi mwenyewe naona kama bora kama mito na bango ya nyumba waende tu akazungumze waishi kwa amani kabisa. Mimi kwangu hakuna tatizo. Unasoma eh? Hakuna tatizo. Afu mimi mstaarabu sana. Na pia mimi nafurahi swala kesho liishe tu. Liishe kawaida. Lakini kuna kitu kimoja. Unajua kukaa na mtu anatembea na mkeo afu nyumba moja kitu kimoja gumu sana. Shida. Na linaumiza shida, sana. Baba, lakini shida. Siwezi kusema itakuwaje kesho au nitafanya vurugu lakini sijui kesho maana nimeshazoea mara nyingi kunaambiaga oh ndimbu amegiwalikwata kwa Pamela ndo maana aongee lakini ilikuwa ni mapenzi tu. Nikwambie ndio. Sijui tuone hiyo kesho. Kwa ndimbu. Jumamosi haiwezi kawa sawa na Jumatatu. Jumamosi ni hii tuliyopita kwamba tulikuwa tukijua wewe unatembea na yule binti lakini sasa hivi tunajua kwamba utembei naye Jumatatu sasa ndio anaanza maisha mapya. Basi haina tabu na mimi natamani ngoshe ufike salama tu maisha huko. Mimi naamini kama ijaisha salama utasikia niko mbali. Tumekuzoea ndimbu hatutaki wewe kabisa. Basi haina tabu. Okay. Bwana. Mwambie basi la guru basi la kiyango. Anaye basi mzima. Hilo sunajua fiangu mtoto msingoje msingoje. Okay, poa, dakika 5 basi. Zora kwa mwanamke unajifahamu mjoji sana afu unajua yani si niseme sasa sikiliza ngoma kitu kimoja sawa kama vipi hebu niache nifanye maisha yangu ukocha na kuacha lakini sikwacha mmoja nitakufuatilia tu nakuachia enda kufuatilia ila chama mimi bado kwa pale mimi nakupenda na endelea kukupenda hata nikufanyia hapo hiyo sio kutana nayo. Unanipenda? Yeah. Unanipenda? Ndio. Si niache tu nifanye mambo yangu. Sikuachi, ni kuachaje sasa na mambo yako? Mambo yote utakayofanya bila mimi. Sikia. Naomba uniache. Wacha sikuachi. Sawa, sikuachi ila ipo siku utanipata na kupiga magoti. Pige magoti? Eh, ipo siku nipige magoti. Pige magoti. Pole sana kwa matatizo. Nimetiani tu ya Mwenyezi Mungu. Sawa Plaza. Cha msingi tu sasa hivi usiumize kichwa sana. Ukaanza kumfikiria Pamela kwa haya alokufanyia. Cha msingi sasa hivi tuangalie tu swala la watu. Tujue jinsi gani utasoma. Sawa Plaza. Aole. Hmm. Mi naamini kila kitu kisha kuwa sawa. Kwa sababu, unajua ili swala mi nimetumia busara nyingi na hekima. Kwa sababu bila hivyo, kwa hali halisi ilivyotokea na nilipokuwepo, kuna kitu ningefanya kibaya sana. Lakini katumia hekima nyingi sana. Kwa sasa, nasubiri nilimalize na limalizaje ndo swali. Ila kile kitakuwa sawa. Sawa Plaza. Ila siku zote Plaza wangu. Usipende kumwamini mwanamke moja kwa moja. Kwa sababu wanawake sio watu wazuri. Mwanamke anaweza kukufanya wewe ukagombana na familia yako. Mwanamke anaweza kukufanya wewe ukakosana na familia yako. Pale unapokuwa umemwamini moja kwa moja na unapomuonyesha upendo wa dhati moja kwa moja. Simuamini tena mwanamke. Sawa Blaza. Najua Pamela amekuumiza sana. Lakini angalia mbele. Usiangalie nyuma Blaza. Sawa.
mimi nadhani kila kitu kipo sawa. Hawa madogo mimi nishawatafutia shule. Unajua kipindi nipo na matatizo yangu lakini niko nafikiria pia. Na wadogo tukumbuke kuwa watakuwa ende private sio gapi. Kweli. Nashukuru nimepata shule nzuri tu ya Kiislamu. Palamia hapo Bagamoyo. Lamia? Eh. Kweli shule na maadili mazuri sana. Maadili mazuri yatabadilika. Kweli unachosema. Ila kabla ya usiumize sana kichwa chako. Na mawazo yako kaka unaenda kumfikiria tena Pamela. Pamela ameshaamua kufanya hivyo. Cha msingi wewe angalia mbele. Na usirudi nyuma. Wanawake ni washenzi. Mwanamke sio mtu mzuri kabisa. Sawa. Mwanamke anaenda akakufanya wewe ukagombana na ndugu zako. Mwanamke kumwamini moja kwa moja anaenda akakufanya wewe usielewane na familia yako yote kwa sababu ya mwanamke. Sina uwezo kwa mimi ila ukweli kabisa katika wanawake walioniumiza moyo wangu na kunitesa au kunitesa nitakuchukia milele. Yaani wewe kufanya vitu kama hicho unisaliti mimi. Asante sana lakini kitu kimoja tu, nami kesho nikijaribu kukucha salama nitaongea kila kitu na nikijua kama wewe ndio una matatizo. Pamela, Pamela, tuweze kuishi na mimi kula nikae peke yangu katika majengo yangu haya ya kawaida. Asante sana kwa hiyo. Kwa wewe, unataka utengeneze uongo huo kweli au kweli uongo. Ila ina shida. Mimi nakisubiri hicho kikao kwa hamu. Kati zitajulikana mbivu na mbichi. Nakupenda sana. Kwani mimi sikupendi? Nakuhitaji sana Pamela. Nimeshikwa na ganzi kubwa sana. Kweli kabisa. Sina amani, sina raha tu kwa ajili yako. Lakini sawa, simamu kwa kufanya hivyo. Asante mama. Asante.
zangu si una amani na furaha. Niache mimi sio kwa amani nikae. Naona kila kitu kiko sawa. Wewe umetembea na Ndimbo, mimi nimetembea na Pamela. Wewe unadhani kwamba Ndimbo angetembea na wewe afu mimi kwa sijatembea na Pamela singekuwa dharau? Nani katembea na Ndimbo? Mimi. Futa kabisa. Hivi unadhani mimi ni mpumbavu au ni mpuzi wa yani wa kiasi gani au wa aina gani? Palotengo mnafanya nini? Kama hujatembea naye. Katika mawazo yako yote yanifuta kabisa umesijenga na mimi. Kwanza Ndimbo mtu mstaarabu sana. Unaelewa hiyo? Sijatembea naye. Basi ni hivi. Ongea, lakini na mimi nitaongea. Ongea lakini mama. Juu ya kile nilichokiona. Mimi ndo ni kweli kila kitu. Wewe unatembea na mstaarabu. Mimi sijatembea na Ndimbo. Na mtu atakayezingua, sawa? Ninampiga tu. Sonjosa. Nimekuja kuwasikiliza bwana Ndimbo na bwana Saki. Kila siku maugomvi ugomvi tu katika nyumba yangu. Sasa leo nataka kujua ni kitu gani chanzo cha ugomvi katika nyumba hii. Baba, huyu Ndimbo anajifanya mjuaji sana. Anajifanya mjuaji kupitiliza. Ndimbo hawezi kutembea na mke wangu baba. Ametendelea mjuaji. Eh hey, baba. Ndimbo. Maneno ya ukweli anasema Saki. Baba. Mimi nampenda sana mke wangu. Nampenda sana mke wangu kuliko mwanamke yoyote hapa duniani. Na hata siku moja sikutarajia kusema kuwa nitaweza nikamsaliti mke wangu mimi. Kwa kuwa mke wangu nampenda sana. Na wala sijapanga hata siku moja mimi naweza nikamsaliti. Na pia sijapanga hata siku moja mimi kutembea na mke wake Saki. Na sijawahi. Na sitarajii. Na Mungu wangu ajua ananiona. Sijai kufanya kitu kama hicho. Ni dhambi. Dhambi kubwa sana. Baba, muulize swali moja. Sawa. Je, siku ile pale nyumba ya wageni, na maanisha guest. So mlango wa nje labda kutoka guest nje, mlango wa chumbani, walikuwa ndo kufanya nini? Anajishikashika hapa mbele. Walikuwa ndo kufanya nini? Si atazalaa huyo. Bwana Ndimbo. Umesikia maneno anasema Saki? Amekuona kwa macho yake ukati unatoka kwenye nyumba ya wageni. Halafu sasa hivi ni kweli baba. Alituona kwa macho yake. Umeona dharau hizo baba? Unaona dharau baba? Hapana baba, si dharau. Baba, naomba nikwambie kila kitu kilichotokea. Siku moja mimi natoka kazini. Nikafika nyumbani kwangu. Ghafla mbona Ndimbo mlangoni amekaa kwa analia kwa huzuni sana. Nikamfuata nikamuuliza nini kimekusibu. Baba Ndimbo anaongea maneno mazito ambayo yanaumiza sana. Ndipo akaniambia kwamba amemwona mume wangu na mke wake Pamela wakiingia nyumba ya wageni. Baba, mimi niliumia kusema kweli. Sasa nikamwambia hata ukilia usaidii kitu. Tukaamua tu twende huko huko. Walipokuwepo. Pale tuliingia, tuliojiandaa tukaondoka mpaka hapo walipokuwepo. Tulipofika pale ilikuwa hivi. Nafahamu kabisa kama sasa Saki yuko na mchumba wangu na kuna vitu anafanya. Labda kwa nini sisi ni swala tusitekeleze na milo yangu ikawa imefurahi. Kwa nini tusiwe sawa kama wao? Yaani plan yetu ni imekamilika kabisa. Mimi nafikiri tunajaribu kwa lengo moja. Shida kubwa ni mimi naye kwa muda. Ili yao atakapotuona sisi tunatoka na wao kwa wanatoka wataumia roho zao. Kwa sababu atafika sisi tuna mahusiano. Bila mimi kwa hiyo usipotee. Mimi naumia. Na mimi naniuma pia.
lakini kupitia wewe naweza moyo wangu ukatulia. Una machungu? Na machungu, ndio maana nataka nifute machungu yangu kupitia wewe. Hapana, uwezi kuwa na machungu kupitia mimi, tafadhali. Nakuomba tufanye hizo kitu zote hapa tu basi. Tusiwe wajinga wote. Wache wajinga hao peke yao. Huo ndo ukweli wenyewe wote ulipokuwa. Sasa sisi tutaamini vipi kama nyinyi hamkufanya kitu chochote? Babangu, mimi najua mimi ni nani. Hata kama kutembea na Pamela au kumwambukiza maradhi. Ila mimi sikuweza kufanya kitu kama hiyo kwa sababu najua mimi ni nani na naogopa kumpa maradhi kaka wa watu. Sikufanya chochote mimi na ndimi. Nakuhakikishia hilo baba yangu. Na pia hawa ni mke na mume. Waanza kuendelea na mahusiano yao. Ila wasifanye chochote mpaka wapime kwanza afya zao wajijue. Ipite miezi mitatu wapime kama wote wako salama. Kama mwanamke yuko salama basi waendelee. Ila kama mwanamke yuko salama watajua afanye nini. Na siku moja unapita pita zangu mimi na ndimbwa tulipita maeneo ya hospitali ya wilaya. Tulipofika pale nikamwongopea ndipo kama kuna kangu ameniita aenda kumsalimia pale hospitali. Lakini haikuwa ukweli. Nilimwongopea tu. Ukweli ilikuwa hivi. Niliona kwamba afya yako leo iko sawa sasa. Kwa hiyo hivi na mwisho kwanza kwa nini naomba na kuomba na matatizo ya kuja wote siku tofauti kwa sababu ya siku ya singe na kuja kwa mambo ya msingi leo. Ah, na kwa wote mtafika hospitali sawa kwa sababu ya kuangalia afya yenu wewe na yeye na kwamba kupima sifa kwa kusizidi na kwake sehemu moja zaidi. Sawa basi. Nakutakia safari njema. Lakini kwani kuniambia mapema? Nangati unajua kabisa alalisi ya maisha yangu taki. Unakili miteshi vipi? Sasa, ninasemaje? Kwenye nyumba yangu, anaweza kukaa akae asoweza ondoke. Tena anataka kukaa katika nyumba hii, akae kwa heshima zake na adabu. Asoweza naomba ondoke. Tumeelewana? Kibia. Sake, mimi nashukuru sana kwa hili ulifanya. Siwezi kusahau katika maisha yangu. Umenichoma sana Sake. Saki wewe ni rafiki yangu, nyumba moja. Unaamua kunifanya kitu kibaya kama hichi. Inaniuma sana Saki. Kwa nampenda sana mke wangu. Nampenda sana mke wangu Saki. Unaamua kuharibu maisha yangu. Kwa nini umenipotezea tarajio langu? Kwa nini umenipotezea joto langu? Shukrani sana Saki. Asante.
ila wewe ukutaka kunishimu. Yaani kuanzia leo nimekuvua kabisa kwenye thamani. Nilikwambia haya yatatokea siku moja, sasa yametokea leo. Nafikiri utakuwa umefurahi. Umefurahi kabisa kwa kilichotokea leo. Tamazi mkuu mbaya sasa.
mzigo wako. Haya. Nikiingia ndani mimi nikitoka tena mimi ninachokufanya wewe. Dunia tuona mbaya na watu wajijani wote watanichukia mimi wewe ninachokufanya mbaya. Nimekwambia ondoka wewe, ondoka. Nenda kwa wanaume wenzio kwa wanaume. Mbavu. Na urudi tena ukuone kitu kinachokufanya mpumbavu. Shule? Ndio. Kweli? Ndio. Kwani unarudi kusoma? Aminini. Sababu nimeshaongea na Ndimbo. Na kila kitu mpaka sasa hivi anaweka sawa kwa ajili yenu. Hivi ameshanunua vifaa vyenu vya shule, kila kitu kipo ndani. Sawa. Au kuna mtu ambaye hataki kurudi shule? Sasa tunataka. Nani hataki shule? Ah, kusoma tena? Mm. Tunataka. Wale nilikuwa tunataka kusoma ama mtu asiyotaka kusoma. Baba mtu asiyotaka shule, kazoea. Lakini si nataka shule. Ndio maana tulikuwa tunafanya vituko ili mali kurudi shule. Ndio maana kila mtoto anaudhurua mitaani, sio apendi shule. Sema kuna sababu za msingi, yeye anakimbia nyumbani kwao. Kila mtoto anapenda kusoma katika hii jamii. Kweli. Jamani. Watanzania wenzangu, naomba sana tuwajali watoto, kwa sababu mtoto bado ni mtoto tu, anahitaji malezi mazuri, malezi yaliyo bora ili mtoto aende shule. Tuepuke watoto kujaa mtaani, watoto wanaokosa elimu. Mtoto wa mwenzio ndio mtoto wako wewe. Tujali sana watoto. Tujali sana wale malezi yao. Tujali sana kila kitu wanachohitaji watoto. Kwa sababu hakuna lolote wanalojua. Tujali hawa watoto jamani wa Tanzania wenzangu. Ili watoto warudi shule. Hakuna mtoto asiyependa kusoma. Kila mtoto anahitaji malezi bora yaliyojaa upendo ndani yake. Jamani. Tuwarudisheni watoto shule. Tumejaa na watoto kibao mitaani walokosa elimu. Tumejaa na watoto kibao mtaani wamebaki wakiombaomba tu kwa sababu wamekosa elimu. Ndio maana wamejaa mtaani. Tujitahidini jamani. Shule ndo kila kitu. Elimu ndo kila kitu. Tuwapende watoto ya Rabi. Tusiwatese watoto kwa sababu wao ndo kila kitu. Wao ndo wanahitajika. Ndio taifa letu la kesho. Kama alivyokuwa watoto wengine. Naomba tujitahidi kwa hilo jamani. Tuwajali watoto. Tena tuwajali sana. Tuwapende watoto. Tena tuwapende sana.